Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu katika Kristo. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti popote pale mlipo duniani pote. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nanyi, watakatifu wa Mungu na wana wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali hiki Bwana alichonipa tena niweze kusema nanyi kwa habari ya siku ya kuzaliwa. Bwana ametoa kibali leo niweze kusema au kufundisha kuhusu sikukuu ya kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Sikukuu ya kuzaliwa. Basi nitaanza kusoma kitabu cha Yeremia sura 20 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, na ilaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Yeremia anasema, na ilaniwe siku niliyozaliwa. Bwana asifiwe sana. Siku ambayo mwanadamu anazaliwa sio siku ya kawaida kama watu wanavyofikiria. Sio siku ya furaha kabisa. Ndiyo maana kila mtoto anayezaliwa huwa analia siku ya kuzaliwa, kwa sababu dunia hii sio dunia ya kawaida. Kuna dhiki, kuna shida kwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mtoto mdogo anapokuwa mtoto mdogo, huyu anakuwa ni mali ya Mungu. Hajaanza kujitia unajisi na kuingia kwenye mambo ambayo yatamfanya ulimwengu umiliki. Ndiyo maana anajua njia anayoiendea na sehemu anayoingia sio sehemu ya kawaida. Bwana asifiwe. Ndiyo maana watoto wote waga wanalia. Mwanadamu yoyote ambaye yuko hai sasa, hata akimuuliza mama yake kuwa nilipozaliwa siku ya kwanza ilikuwaje, mama atakwambia ulilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio siku ya kawaida na sio siku ya furaha. Ingekuwa ni siku ya furaha, watu wangekuwa wanacheka siku ya kuzaliwa. Anazaliwa huku anacheka, maana anajua njia ni nzuri, imenyoka. Lakini hapa duniani kuna masumbufu, mateso na vitimbi vya kila aina. Maana hii safari ni safari ngumu ya kurudi kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tusome kitabu cha Mathayo 14. Mathayo 14 kuanzia mstari wa 3. Bwana asifiwe. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana alimuona Yohana kuwa nabii. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Yohana anamuonya Herode kuwa si vyema kwako kukaa na mke wa nduguyo Filipo. Bwana asifiwe. Kwa mapenzi ya Mungu, hiyo sio njia sahihi, ni ubatili, ni dhambi. Yohana akamuonya Herode. Herode akachukia, lakini hakuwa na uwezo wa kumfanya chochote kwa ajili ya watu, kwa sababu ya watu, kwa sababu alijua kuwa huyu ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 inasema, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, Bwana asifiwe. Ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, 7 inasema, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza sana Herode. Bwana asifiwe. Sikukuu ya kuzaliwa ya Herode, mtoto wake Herodia, binti yake Herodia alicheza mbele ya Herode. Sasa kwa namna aliyocheza aliwafurahisha watu ambao walikuwa pale
na mfalme Herode akafurahishwa, akaahidi kumpa kitu chochote ambacho angeomba kwa wakati ule. Bwana asifiwe. 7 inasema hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalo liomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. Hii ni sikukuu ya kuzaliwa Herode anafanya. Ndio mara ya kwanza tunaona Biblia inaongelea sikukuu ya kuzaliwa Herode akiwa anaifanya, na hii sikukuu ilikuwa ni ya kipagani. Bwana asifiwe. Ni ya kipagani. Sikukuu ya kuzaliwa ni ya kipagani, maana Herode hakuwa mtu wa Mungu, hakuwa mtu wa imani. Bwana asifiwe. Ukiacha kuwa Herode hakuwa mtu wa imani, na hii ni sikukuu ya kipagani, na hii ndo sikukuu ambayo ilifanya Yohana Mbatizaji akakatwa kichwa. Bwana asifiwe. Sikukuu ya kuzaliwa hiyo, wewe unayoisherekea, mnamwagiana maji, sio mnafanya nini, mnasherekea siku ya kuzaliwa, mnasherekea ubatili na sikukuu ambayo ilifanya imetumika kwenye uasi dhidi ya watu wa Mungu. Kwa vile familia ya Herode walikuwa na chuki na mtumishi wa Mungu Yohana, kupitia sikukuu hii Herode alijinasa kwa maneno yake, alinasa kwa maneno ya kinywa chake, kwa kiapo alichokitoa kwa bintiye Herodia kuwa angempa chochote atakachoomba kwa kila alichokicheza pale. Bwana asifiwe. Sasa mama yake alikamnong'oneza kuwa omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe sana. Na akakiomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, kama naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji kiwekwe kwenye kombe hapa. Hakihusiki kwenye kuliwa, hakitumiki kwa matumizi yoyote, lakini wanahitaji mtumishi wa Mungu afe kwa sababu ni fursa ambayo imetoka. Na hii imetokana kwa hizi sikukuu za kipagani, na Wakristo wanasherekea eti sikukuu ya kuzaliwa ni upagani, na wewe ni mpagani ambao unasherekea sikukuu ya kuzaliwa, wala huyajui maandiko wala humjui Mungu. Bwana asifiwe sana. Iweje wewe kama una uchungu na imani, wewe ni umefanyika kuwa mwana wa ufalme wa Mungu, unasherekea sikukuu ambayo mtumishi wa Mungu alikatwa kichwa dhidi. Bwana asifiwe sana. Huruma sana. Huo uokovu ni uokovu feki. Shetani amewadanganya kuwa kila kitu kiko sawa, na kumbe kila kitu hakiko sawa. Mtakatifu wa Mungu anapaswa kuongozwa na Biblia tu. Hakuna kingine nje ya Biblia. Hatufati mtumishi ambaye yuko nje na Biblia. Ukumbuke Mtume Paulo alituambia yeyote yule akija na injili tofauti na hii, hata kama ametoka mbinguni, hata kama ni malaika, mkataeni. Sasa kama wewe unasapoti mambo kama haya na huzuii, hukatazi, huonyi, hukemei, wewe unatoka wapi? Una kibali gani cha sisi kukukubali? Bwana asifiwe sana. Wewe ni wa baba yako Ibilisi. Sikukuu ya kuzaliwa ni sikukuu ya kipagani kabisa. Kwa mtu aliyeokoka na anamjua Mungu anapaswa kukaa mbali na sikukuu ya kuzaliwa. Tunaendelea kusoma maandiko. Mstari wa 9 nasema, naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. 10 nasema, akamtuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Bwana asifiwe sana. Akaamuru mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani, na kikaletwa kwenye sikukuu ya kuzaliwa kichwa cha Yohana
kwenye kombe mbele ya watu wote, mbele ya waalikwa wote, mbele ya mfalme, kichwa kikaletwa pale, akapewa yule msichana kile kichwa, na yeye akakichukua kampelekea mama yake. Kimsingi hawana kazi na hicho kichwa, lakini walikuwa wanataka uhai wa mtumishi kwa sababu anakemea dhambi. Sasa angalia sikukuu ya kuzaliwa ilivyotumika, na uniambie sikukuu ya kuzaliwa inakuwaje na mapenzi ya Mungu? Hata kidogo, hata chembe hakuna. Kwa hiyo mtumishi, mtu wa Mungu au mtu aliyeokoka anapojihusisha na sikukuu ya kuzaliwa, anakuwa uokovu wake hauko sawa, hayuko sawa. Of course hayuko sawa kabisa. Unajua kuna watu wanasema wameokoka, lakini kumbe wanatumia tu neno kuokoka, hawajui hata nini maana ya kuokoka. Bwana asifiwe. Kuokoka ni kufanyika kuwa mwanafunzi wa Kristo, na wewe unafuata yale ya Kristo tu. Maandiko yanasema walio wangu wananijua nami nawajua. Kristo anawajua walio wake, nao walio wake wanamjua Kristo. Kwa hiyo wanafuata yale ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula kunywa, kisha wakasimama kucheza. Bwana asifiwe sana. Hizi sikukuu Mungu ameshazikataa. Huu ni uabudu sanamu. Hizi ni sikukuu ambazo hata wana wa Israeli walipewa onyo kuwa msichangamane na watu wa mataifa, msichangamane na watu wa mataifa, wala msishiriki sikukuu zao. Maana hizi sikukuu za kuzaliwa zilikuwepo. Sasa watu wa imani walikatazwa kuchangamana na haya mambo, sikukuu za kula kunywa, kisha watu wanasimama kucheza. Yaani mmekula mmekunywa, kisha watu wanasimama kucheza. Hizi sikukuu zimekatazwa. Soma Wakorinto sura ya 10 mstari wa ngapi? Soma Wakorinto sura ya 10 mstari wa 7. Sikukuu za kula kunywa na kucheza. Sasa wewe unafata Biblia gani na maandiko gani yanayokuhalalishia haya mambo? Bwana asifiwe sana. Hata kwa Herode kukatwa kichwa kwa Yohana kulikuwa hivyo hivyo. Watu waliketi wakala wakanywa, kisha wakasimama kucheza, na katika kucheza kukatokea ile scenario ya Yohana kukatwa kichwa. Ndiko kukapikwa ajenda ya kukatwa kichwa, kula kunywa na kucheza. Binti Herodia anacheza pale, anawafurahisha watu mpaka wakatoa ahadi ambazo zilisababisha mtu akatwe kichwa. Maana hata michezo inayochezwa kwenye hizi sikukuu za kuzaliwa ni michezo ya kipagani. Wewe unawezaje kucheza uwafurahisha watu? Bwana asifiwe sana. Kama huchezi michezo ya kipagani, unawezaje? Unachezaje uwafurahisha watu? Mnacheza nini? Na kuuliza wewe unayesherehekea happy birthday, unayesherehekea sikukuu ya kuzaliwa, waga unaisherekeaje? Unachezaje? Wanacheza nini? Hivyo vitu vinavyokuwa vinaendelea hapo vinamtukuza vipi Mungu wa mbinguni? Mpaka wewe unajiita ni Mkristo na uko halali sana kufanya vitu kama hivyo. Unamtukuzaje Mungu kwa hicho kitendo? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amka kama umelala.
ufalme wa Mungu umekaribia kuja. Hivyo unapaswa kuenenda katika mienendo ambayo ipo sahihi, ambayo ingekufanya kuwa kwenye position ambayo unahesabika kuwa mmoja kati ya watakaoulisi ufalme wa Mungu. Tubu na uache hayo mambo, maana hayatakufikisha popote. Hatima yake ni kwenye ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Acha kabisa. Usiwe na uokovu wa mazoea, usiwe na uokovu wa kuiga. Mbona fulani anafanya, mchungaji wetu akatazi, dini yetu haikatazi. Nani huyo? Dini yako ni nani? Mchungaji wako ni nani ambaye anashindana na Biblia? Hayo maswali ushajiuliza? Biblia inataka hivi, mchungaji wako anataka hivi, taasisi yako inataka hivi, askofu wako anataka hivi, nabii wako anataka hivi. Yeye ni nani ambaye anashindana na Biblia? Bwana asifiwe sana. Tengeneza mapito yenu, tengeneza njia zenu. Msipotengeneza, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yenu. Bwana asifiwe sana. Achana na sikukuu ambazo hazimpendezi Mungu. Unajifurahisha nini? Hapa duniani kwa mtu aliyeokoka sio muda wa kufurahi. Hatuna muda wa kufurahi, ni maombolezo. Nitajie sikukuu ambayo imeandikwa kwenye Biblia sisi ambayo inatutaka tuchekecheke. Ni maombolezo. Ni maombolezo. Watu wa imani wanaomboleza, wanamlilia Mungu, wanaomba watu wengine nao wapate kuokoka kama walivyookoka wao. Dunia inaharibika, kuvaa kunaharibika kila siku. Watu wanatembea uchi barabarani. Watu wameharibikiwa kifikira. Watu wanajua ukweli ndo uongo, siku hizi uongo ndo ukweli. Na wakuyatimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani ni wewe unayesema umeokoka. Sasa utayatimizaje mapenzi ya Mungu? Na Mungu anataka kila mmoja apate kuokoka, apate kuacha hayo mambo anayoyafanya. Ndo mapenzi ya Mungu. Wewe unayatimizaje? Siku za mwanadamu ni chache sana hapa duniani. Huo muda ambao unasema unakula starehe, unakula raha za dunia, utakuja ushtuke muda umeisha na huna muda kutengeneza tena. Utahitaji hata ubatizwe, hutaweza. Utahitaji mtumishi wa Mungu aje akuombee, hata patikana, huo muda haupo. Tayari utakuwa ushapotea, umekuwa mavuno ya shetani. Kwa hiyo wakati unasikia sauti hii ndio wakati sahihi wa kuchukua hatua, ukatengeneza njia zako. Achana na mambo ambayo hayaeleweki. Achana na mambo ya kujifariji, kawaida ya ulimwengu, achana nayo. Maandiko anasema, Kristo alisema, mimi sio wa ulimwengu huu. Kama nilivyo mimi sio wa ulimwengu huu, nanyi mtakuwa sio wa ulimwengu huu. Lakini siwaombei mtoke katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Ilitupasa tubaki hapa kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ingekuwa kila mtu akiokoka anaondoka, lakini haiwezekani kwa sababu kuna mambo ya kuyatimiza hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kutimiza mission ambayo tuko nazo. Kila mtumishi wa Mungu ana mission. Kila mtu aliyeokoka ana mission yake ambayo anapaswa kuitimiza hapa duniani. Kabla hujaondoka hapa, lazima utimize mission hiyo. Usipotimiza hiyo mission, utakuwa umefeli na umeuangusha ufalme wa Mungu, na kiufupi utakataliwa kwa sababu hujayatimiza mapenzi ya Mungu. Tunapaswa kushinda ulimwengu kama Kristo alivyoushinda ulimwengu.
na huko ndiko kushinda kushindako. Wewe utaushindaje ulimwengu kwa matendo haya? Kwa sikukuu ya kuzaliwa na ushinda ulimwengu? Unasherekea sikukuu ambayo Herode alisherekea, sikukuu ambayo alisherekea yule aliyekata kichwa Yohana, yule ambaye Kristo alisema kwa wanadamu, huyu ndo mwanadamu mkubwa kuliko yoyote, lakini tu katika ufalme wa Mungu ndo mdogo kuliko wote. Kwa wale waliozaliwa na mwanamke hapa duniani hakuna aliye mkubwa kama Yohana. Sasa wale waliomkata kichwa walikuwa kasherehe hako, na wewe ndicho sherehe unayoisherekea leo na unaiona ya thamani. Eti ina shida gani? Chunguza njia zako, chunguza njia zako. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tengeneza mapito, tengeneza njia zako, yatunze mavazi yako, usije ukaibika. Mungu awabariki sana popote mlipo na mnaosikia sauti hii, na neema ya Mungu iwajilie mpate kuacha kujifariji kwa kawaida za kiulimwengu